press the button. Thank you very much for that, Daniel. Wakati umefika tunapiga draw yetu ya kwanza. Nambari yetu ya kwanza itakuwa ipi? Tizama tikiti yako ili ujue kama utaweza kupakua ushindi. Haya basi, nambari yetu ya kwanza ndio hii imefika, and it's the lucky number 6. Our second lucky number is coming up for tonight, ladies and gentlemen, and it's here with us. It's the lucky number 9. Haya basi, tujue nambari yetu ya tatu itakuwa ipi? Our third lucky number is coming up, and it's the lucky number 32. Nambari yetu ya nne inakuja na tunataka kujua itakuwa ipi? Our fourth lucky number is the lucky number 10. Naam, tunaendelea, tujue nambari yetu ya tano itakuwa ipi? Our fifth lucky number is the lucky number 38. And now it's time to find out what our sixth lucky number is going to be, and it's the lucky number 1. Yes, lucky number 1. Haya basi, nambari ni zinazofuata, unatizama tikiti yako. It's the lucky number 6, the lucky number 9, the lucky number 32, lucky number 10, lucky number 38, and the lucky number 1. Congratulations to you, maana umeweza kupakua zaidi ya milioni 15 na 40,000.